kuna vitu je ilikuwa nafikiria muda mrefu. Unajua ile nyimbo ya David wa eh aliandika malemu pepe kali ile nyimbo. Yaani kongo huyu, kongo huyu. Haya. Ah, habari ya msiguwe. Salama bwana Ali vipi? Niwapoteza sana. Eh, karibu bwana. Asante. Hebu kazi nzuri bwana. Sasa nasema hawa vijana, bwana mtaa imepooa na mna hiyo. Safari yetu imerudi lini? Nikuja hapa jana kuamkia kesho ya leo ya jana. Ya leo leo leo. Bwana tukuelewe umekuja lini baba? Jana kesho msiguwe. Sasa hadi mavi umekuja nayo mjini wangu. Mavi mavi ya ng'ombe umekuja nayo mjini huko. Uyo hapa ni pita. Sio hapa. Endewe pale kunae mchanga anakanyaga anakamata hapa. Sio hapo tu. Yaani mwanangu siku hizi tokea wewe umekuwa mchafu. Eh, mpaka dread zenyewe chafu. Kazi unafanya ulali kila siku yaani wewe pilika na kazi. We, mutie kikoma lazima ionekane ichanue maua. Kama mchafu huo. Bora bora umwambie kwa sababu nikiongea mimi nitaonekana kidudu mtu. Akiongea mkongo hapa ataonekana wewe sio mwenye nchi, sio nini. Hii bendeji. Umekuwa mganga wewe bwana. Nani kisa mwanamke rafiki yangu? Tunakwambia kweli Masefu tunakuheshimu. Masefu tunakuheshimu.